kae. Third one, mona lornu. Watch my dominion. Watch my dominion. Watch my dominion. Tumeongea na rais. Naongea, nimeongea na rais. Na yeye anaenda kutatua. Nimetoa ahadi ya kwamba rais atatumikia hiyo jambo na itarekebishwa. Uyegimano Mokwongo, asante sana Rais Ruto kumchagua upia wandai kama waziri wako. Jadio wako watu wandai nekai. Mara Rio, Attorney General Makenya, Attorney General Makenya, Mewasiaka, Jadio wako Attorney General, Tomora Dek, Tato wale weoko weoko. An ado wachania Wario registre kalmato Eger affordable housing Gengor of Fema Diaparga Beach Wamsia neno Tigero chiro bende Wangapi umepokea yo soko raisi ametuletea Tomaduong Maduong, maduong, nenga moye kodi, kata luang ni moheri ya mapie kumi, luang ni moheri ya mapie kumi. Tumeona rais, wewe na ndugu yako Raila Molo Odinga, munatembea pamoja, na umetufanya majivuno makubwa, kama Raila Molo Odinga, atakuwa mwenyekiti ya African Union. Jadimo yende Ruto tikachel graila wachlo to jadimo ye nemo de Ruto duogi kendo duogi kendo duogi atibo adu walo kai sasa nikimaliza nikimaliza we want a unity of purpose si unity ya mdomo tu wanuonge mdomo kubwa wanuachwa mdomo na Kwa hivyo chii tumekubali kama jamii ya Siaya tukiwa na mipango ya kuleta umoja katika nchi yetu ya Kenya tutasimama na wewe bega kwa bega. Na ya pili kwa mambo ya maendeleo tutasimama na wewe bega kwa bega. Na ya tatu mimi naomba kwa dhati ingawaje tutashirikiana vyama vyetu kama ODM iendelee kama chama na Kenya Kwanza pia iendelee kwa, kama chama na tujumuike tukoe kitu kimoja na Kenya iwe mbele. Uyego tumore nyalore kuzokunyalore. Asante Rais. Mbunge wetu wa hapa Orengo Eh. Haya.